Hello traders, kwa jina naitwa Rion Constantine. Kwa siku ya leo ningependa kuonyesha au kuwapa coini karibia 30 ambazo inabidi udeposit, inabidi ununue kwenye Binance Exchange wakati zikiwa bado zina bei ndogo sana. Utazipataje hizo coini? Mimi natumia hapa pair ya USDT. Nikija hapa nitaziona huku kwa chini huku. Ukiscroll chini kabisa huku, zile ambazo zina digit ndogo sana utaziona hapa. Kuna BTT, Win, Dent. Sasa hapa kwa mpangilio ni hivyo zinunua, ziko hivi. Unaweza kaweka kiasi chochote tu kile wewe ambacho unaweza kufanyaje ukaimili. Lakini mimi ni hizo nunua hapa, ni hizo hapo. Ukiangalia vizuri hapa utaona hizi coin. Hii video kama itakuwa iko faster, unaweza uka pause, ukazisoma taratibu, ukaziandika pembeni, alafu ukaanza kununua moja baada ya nyingine kwa kadiri ya kipato chako kilivyo. Kwa hiyo hizi ni coin karibia 30 au zinaweza zikazidi, lakini unaweza ukachagua baadhi. Hizi ni coin ambazo unaweza ukanunua, ukawekeza alafu at least 3 months to 6 kwenda hadi mwaka, miaka ni wewe mwenyewe. Okay. Kwa hiyo hizi ni moja tu ya coin ambazo nimehold kwenye account hii moja hapo. Lakini ipo account nyingine ambayo nimenunua coin zile kubwa kubwa zile akina Bitcoin na nani huko, ambazo kidogo siwezi nikaonyesha huko for security reasons. Kwa hiyo ni hizo tu hapa. Nime scroll mara kibao hapa kupandisha na kushusha ili uweze kuziona vizuri, uweze kuzinunua. Weka kiasi chochote kile ambacho uko nacho, lakini hii sio financial advice. Isije zikashuka zikashusha mtaji wako ukaja kunisumbua inbox sio wapi. Wewe nunua kwa kiasi kile ambacho unaona unaweza ukaordi kwa muda wowote ule utokao wewe mwenyewe. Niseme asante sana. Naitwa Rion Constantine. Unaweza ukatembea website yetu hapa inayocheza cheza hapa leo ni techtz.com. ukapata mafunzo na mambo mengine mbalimbali, lakini pia unaweza kaingia kwenye YouTube channel yetu ambayo imo humo kwenye hii website yetu. Niseme asante na karibu sana. Pia ukitaka mafunzo, napo tunatoa mafunzo. Uko sehemu salama. Karibuni sana. Asante.